Waziri wa usalama wa ndani Prof Kithure Kindiki amepeana agizo la kupigwa risasi hadi kuua kwa wezi wa mifugo na magaidi wanaohangaisha wakazi katika maeneo mbalimbali humu nchini. Kindiki anasema kuwa serikali haitavumilia tena visa vya maafisa wa usalama kuuawa na wahalifu ilhali wanaruhusiwa kubeba bunduki. Alikuwa akiyasema hayo alipowasilisha kikosi cha usalama katika kaunti ya Isiolo. Mwanahabari wetu Martin Mwangi anaarifu. Akizungumza katika kaunti ya Isiolo, Waziri wa usalama wa ndani Prof Kithure Kindiki alisema kuwa serikali imewapia mwelekeo na silaha polisi katika maeneo ya kaskazini mwa nchi kuhakikisha kuwa wanafanya liwezekanalo kulinda uhai na mali ya Wakenya. Our officers are instructed to use the firearms that they are in possession of to protect the lives and property of the people of Kenya. And anybody who challenges our officers and tries to engage them with violence, we will strike that person before they strike our officers. Kindiki anasema kuwa maafisa katika eneo hilo wamevamiwa na kuuawa vya kutosha na serikali haitakubali tena kupoteza maafisa wake mikononi mwa magaidi na majahili. Sisi wenyewe tutahakikisha hiyo bunduki ambazo tuko nazo na silaha ambazo tuko nazo tutazitumia kuangamiza jambazi kabla hajaangamiza askari wetu. Kindiki alikuwa mulango Isiolo kaskazini kuzindua kambi ya maafisa wa kupambana na wizi wa mifugo eneo hilo baada ya miaka mingi ya watu kuuawa na majahili na mifugo kuibiwa. Martin Mwangi, NTV.